knowledge. Na mafundisho yanaleta maarifa. Praise the name of the Lord. Tunaabudu Mungu. So we see many Christians who are distracted. Tunaona Wakristo wengi ambao hawataki kuagizwa. Many of us have been recruited into the church of Christ. Wengine wetu tumekuzwa ama tumetrainiwa katika kanisa la Kristo. But we remain true to throughout the life. Lakini tunakuwa makurutu maisha yetu yote yote. True to pastors. Wachungaji makurutu. Wazee makurutu. Kurutu deacons. Mashemazi makurutu. Kurutu elders. Washirika makurutu. Kurutu president worshipers. Kurutu jasina makurutu. Makurutu. So what do you think the church is going to look like? Je, unafikiria vipi kanisa litakuwa aje? Who is going to instruct? Ni nani atakaye agiza? Who is going to cause transformation of life? Ni nani? Over and over again. Mara na mara tena. Until the winds are strong. Mpaka mawazao zinapokea nguvu. So
So that you can